Tumi kitengo cha patanisho. Naona Anthony amenipatia namba yake hapa, kwa hivyo ningependa kumpigia simu ili tuweze kusikia masaibu yake na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo kitengo cha patanisho. Kwa sababu patanisho ni wakati ambapo tunaleta wawili ambao wamekosana wasikizane waelewane. Ikiwa walikuwa wametengana pia huwa tunawashawishi waweze kurudiana. Kwa hivyo naomba bwana Anthony uweze kushika simu yetu ili tusikie mambo yako pale. Hello, hello. Hello, bwana Anthony, habari gani? Nzuri kabisa. Nimepata ujumbe kwamba umekosana na mke wako. Yeah, wewe ni Gidi na Ghost Asubui. Yes, ni Gidi na Ghost Asubui hapa. Ndio hiyo sasa dadi. Unatembea ama umesimama? Ninatembea hasa, wacha. Wacha nimesimama dadi. Nataka usimame utulie ili tuongee vizuri, Sawa dadi. Ulikosana na mke wako lini? Mwezi wa 7. Mwezi wa 7 July. July mwaka huu. Mwaka huu. Mlikosania nini? Makosa mahali ilitokea. Mimi nilikuwa mahali kwa kikao, mahali wazee wanakula hivi viti yao hii. Alafu kuna mrembo alikuwa hapo. Sasa mimi nilikuwa na motorbike. Sasa zingine hii mrembo anaweza niambie kuja nikutume mahali. Namubeba nampeleka mahali kama tauni Kitale. Kurudi nikisharudi mke wangu amekuwa tu tofauti kwa nyumba, anaanza kuanza kusema yeye unabeba bebanga hii mama kwa pikipiki ya nini, nikumaanisha mko na uhusiano. Na mimi nikafuatilia nikasema mama mimi sijafanya kitu kama ina kweli mama mimi sijakuwa naye. Akasisitiza mpaka tukarudi tukakozana kabisa, akaniambia mimi ando nataka uishiko maisha yako kivyako, mimi nani nishiko maisha yangu kivyangu. Na mimi nikarudi nikamwambia mama haitawezekana, tukifanya hivyo tutakuwa tunaumiza watoto, hatutakuwa tunajiumiza sisi. Tukakubaliana hivyo. Tukazungumza, tukaendelea kuzungumza naye. Baada ya kukaa kando, mimi nani kakaa kando. Mimi nimekuwa nikimfuatilia mara kwa mara nikimwambia mama rudi tuishi mahali pamoja, rudi tuishi mahali pamoja. Hii mambo ya kutengana tukikaa kando haisaidii. Sasa yeye akaniambia subiri tu, mimi mwenyewe nitakutafuta. Na mimi naona kwa hii muda hata akiniambia ni subiri, kweli ni mimi ndio naumia. Okay, kwa hivyo alianza mlianza kukaa kando lini? Tangu tu mwezi, tuseme mwezi wa 7 tu. Wao kutoka mwezi wa 7. Kuanzia mwezi wa 7 mpaka saa hizi. Lakini mimi mara mingi mimi huwa naenda nikimtembelea, nikimsungukia, nikimwambia mama rudi tukae mahali pamoja. Anasema tu mimi zina shida. Mimi zina, hata akisema tu mimi zina shida. Baadaye ukirudi tena umuongeleshe, ako tofauti tena anaongea tofauti. Nimekuelewa, nimekuelewa. Una miaka mingapi bwana Anthony? Miaka 34. 34. Na huyu mke wako? Yako 27. 27. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani? Miaka, huu ni mwaka wa 6 sasa. 6 years. Mna watoto wangapi? Watatu. Watatu. Kwa hivyo yeye ameama kwingine na hao watoto watatu? Hajaoleka lakini yako kando na hao watoto. Okay. Sasa mimi nilikuwa napenda arudi tu tukae tu chini mahali pamoja, tusungumuze, tuelewane tu kama watu wazima, turudiane ndoa yetu iendelee, maisha yetu iende sasa. Ni sawa ndugu Anthony, ndio maana umeileta patanisho ili tuweze kusaidia uweze kurudia na mke wako. Na hujanipatia jina la mke wako, anaitwaje? Anaitwa Nanzi Nekeza Manyonge. Okay. Nancy, kwa hivyo nitamuita tu Nancy, muite Nancy. Kwa hivyo wewe unatupatia hakikisho kwamba haukuwa na uhusiano wote na huyu mrembo ambaye umekuwa ukimbeba beba? Sikuwa na uhusiano. Ni baada sasa vile alijulia hapo. Ndio mimi nikarudi nikachukua tu tena mwingine tu jirani tu hapo, rafiki yake. Sasa hiyo ndiye namuuma kabisa vile nilichukua huyo mwanamke mwingine, cause mimi nilikuwa naumia. Mambo na kuvua manguo nini, nikitoka kazi nimechoka, hakuna mtu wa kunipigia hata chakula. Kwa hivyo ulichukua mwanamke jirani ukaanza kuishi na yeye? Nikaishi na yeye lakini wakati yeye alikundua hiyo kitu. Na mimi nikaambia huyu mwanamke, huyu ni mke wangu, siwezi ashumu mke wangu. Hata kama tulienda tukaandikishana mahali lakini siwezi ashumu mke wangu. Mimi na rudi niishi na mke wangu. Hii nyumba ni ya mke wangu, boma ni ya mwanamke wangu. Sasa wewe ni rafiki yangu tu. Anthony, kwa hivyo tunapozungumza hivi, bado uko na huyu jirani ama uli niliwaacha? Uliachana naye?
Niliachana na yeye na nikamwambia mimi niko na familia yangu, mimi naishi na familia yangu. Hey, unajua Anthony unatoka nganya hapa. Kwa hivyo huyu mwanamke jirani ulimpata baada ya wewe na mkago kukubaliana kwamba mtengane kidogo. Hivyo hapo sasa. Na unasema ilikuwa kusaidia kufua na ku na mambo tuna chakula. Mambo tuna chakula. Hiyo hiyo sasa. Anyway, naelewa mulu haizi lala nja. Yeah. Ya no one ever toka kazi ulale nja Kidi. We Kidi. Niambie bwana Anthony. Hiyo ni kitu najulikana. Muluya zilala nja. Hata kama mtu ameamua kukaa. Si rahisi. Ukipata muluya yule analala nja. Kiungana na huyo muluya sasa. Acha nishikilia kidogo. Shikilia kidogo nipigie Nancy. Usikate simu tafadhali. Haya. Ai. Yaani mmekubaliana na mke wako mkae kando kidogo, yes. Msuluhishe mambo yenu. Yeah. Lakini Anton anasema hezi lala nja. Sasa ametoka kuendesha pikipiki. Akaleta jirani. Yes. Aishi naye pale. Mke wake akasikia. Hey. Hii itakuwa kesi. Wacha nimpigie mke wake. Tunajaribu kupatanisha bwana Anthony ama ametutolea ama ametupatia malilu yake pale alikosana na mke wake ni kwa sababu mke wake anamshukushuku. Na wanadada ambao anabeba pale ni jamaa wa boda, sio boda boda. Yes. Kwa hivyo imeleta shida pale, wakaamua kutengana na mke wake kwa muda. Lakini katika huo muda jamaa anasema alichukua jirani akaanza kuishi naye pale. Anasema ilikuwa tu mambo tu ya chakula kwa sababu anasema angeweza kukaa pale bila kula na pia bila kushughulikiwa mahitaji yake ya kufua na mambo mengine pale. Mke wake kusikia ikaleta shida hata zaidi. Amekuwa kimbembeleza arudi lakini mke wake amekataa pale. Kwa hivyo ningependa tumsaidie ili mke aweze kurudi msikilizaji. Kwa hivyo ningependa kumpigia Bi Nancy nisikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Alafu pia kwa haraka ningependa kumtambua mshindi wa jana wa shilingi 10,000 katika mpango wa Lipa Bill ambapo huwa tunapeana shilingi 10,000 kila siku ikiwa utatuandikia kile ambacho ungependa kununua ama kulipia pale. Niweza kwa labda ni tokens za stima unahitaji, unaandika neno tokens na unatuma kwa nambari ya 40726 ili upate hiyo shilingi 10,000. Chochote ambacho unahitaji asubuhi ya leo, andika na utume kwa hiyo nambari ya 40726 na sisi tutakagua na baadaye tutakupatia shilingi 10,000. Inaweza kuwa ni nauli, inaweza kuwa ni microwave, inaweza kuwa ni kitanda, inaweza kuwa ni godoro. Chochote ambacho unahitaji andika na utume kwa hiyo nambari ya 40726. Hapo unatuma SMS yako na iwe ni neno moja tu, sio maneno mengi, na uende ukapate shilingi 10,000. Kwa hivyo mshindi wa jana anajulikana kama Chepkorir Winnie Towet. Chepkorir Winnie Towet. Ando majina ambayo ilitokea wakati ulitumiwa M-Pesa pale. Na unajua alituma neno gani? Lipi? Inaonekana ni mkulima, aliandika mbolea. Fertilizer. Fertilizer. Hiyo ni sawa. Na wengi pia nimeona wanatuma hii mbolea sana na wenda labda ni msimu. Ni msimu wa mbolea. Yes. Kwa hivyo aliandika neno mbolea na akatuma kwa hiyo nambari ya 40726 na yeye ndio mshindi wa shilingi 10,000. Kwa hivyo pongezi sana Chepkorir Winnie Towet. Aliandika neno mbolea na alituma kwa hiyo nambari ya 40726 na ndiye alibatika kupata shilingi 10,000. Kwa hivyo wewe pia kama ni mbolea unahitaji, andika na utume kwa hiyo nambari ya 40726 ili upate hiyo shilingi 10,000. Haya, tunaendelea na patanisho ambapo ningependa tumpate. Please enter your complete PIN number. Binansi. Tusikia anasemaje na tuone kama atapatana na Anthony. Na hapo Anthony hajatupiga chenga kwa sababu yeye anasema hakuwa na uhusiano na The number you have called is currently busy. Please try again later. Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Airtel. Jumbo. Laini zote zinatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number. Sasa hii inakuwaje jamani? Mambo inakuwa ngumu hapa.
Sasa baadaye ni baada muda gani eh? Ya watu pia wanafaa kusema jaribu tena baada ya dakika 10, dakika 2. Sasa ukisema baadaye inaweza kuwa labda ni kesho ama baada ya Christmas jamani. Acha nijaribu tena kumpata. Please enter your complete PIN number. Je, kama uenda Nancy anasikiza anataka kuongea na huyu jamaa ama nini? Najaribu kumpata Bi Nancy msikilizaji ili tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kupatana na huyu ndugu. Na naomba Nancy. Okay. Kama inaingia. Tulia kidogo. Hello Nancy. Hello. Habari ya asubuhi Nancy. Nzuri sana. Umeamka vizuri eh? Naomba punguza sauti ya radio hapo nyuma. Ama uzime tafadhali. Nimetoka nje. Toka nje mbali tafadhali ili tukupate vizuri. Unanipata Nancy? Nakupata. Sasa Nancy, kuna huyu mzee ametutumia SMS hapa Redio Jambo. Akituambia mulikosana kidogo. Na ametuomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha. Lakini tunashuku kwamba labda hajatuambia ukweli wa mambo. Hebu tuambie nini ilitokea Nancy? Gidi tumeishi na yeye 5 years. Na huwa tunasumbuana na yeye sana. Mnasumbuana miaka 5 ehe. Miaka 5 kwa ndoa, lakini huwa hatujaishi na amani tukaseto. Huwa tunasumbuana tu, sasa ni harakati ya kuvumilia tu maisha. Sasa ikafika wakati nikampata na mwanamke fulani. Na hiyo tabia si mwanzo, huwa ana hiyo tabia ya kupenda wanawake sana. Ni muhanyaji kabisa. Na ni mjanja pia. Wanyaji wote ni wajanja by the way. Mwanyaji, mjanja. We ghost. Yeah. Ghost anacheka nini? We ghost tulia kidogo. Endelea Nancy. Sasa Gidi. Tukakosana na yeye. Sasa harakati tulikosana na yeye, kumbe alikuwa kuna rafiki yangu. Unajua rafiki vile wewe na ghost na Gidi na ghost hapo. Sisi ni marafiki. Kweli, sisi ni marafiki. Akachukua sasa wakati tulikosana immediately tu hivi na akachukua huyo rafiki yangu. Your best friend. Best friend, tunashare everything. Walala, walala, walala. Akachukua. Sasa huyo ndio mwanamke anasema ati alikuwa anamvulia manguo, anampikia. Huyu ni rafiki yangu. Kiguna njia. Sasa hiyo kitu ikaniuma sana. Nikasema kama hakuna kitu yenye naweza uma kama rafiki. Na yeye sasa kama aliona hivyo, akataka, kumbe alikuwa anapenda huyo rafiki yangu, walikuwa wanaendeleanga lakini mimi sikuwa najua. Sasa akakuja akaiweka wazi. Amekuwa akinyemelea kando kando. Mm-hmm. Na ndio maana ikawa rahisi wakati uliondoka na akaiacha sasa ikue wazi. Kabisa. Alafu sasa kumalizia nani Gidi? Tukaenda mpaka kwa mzee wa mtaa. Tukaitwa kwa mzee wa mtaa, wakati tulifika huko unajua aibu yenye alinipea. Akasema Eva ndio mke wangu. Haya. Wakamuuliza kati ya Nancy na Eva nani ni mke wako? Akasema mbele ya mzee wa mtaa akasema Nancy ndio mke wangu, mpaka hata karatasi tuliandikishana chini iko kwa mzee wa mtaa. Sasa mimi nafuatana na yeye nini tena? Na uamuzi alishatoa nikaridhika. Walala. We, Anthony. Yes sir. So ulishaambia hata mzee wa mtaa ati Eva ndio mke wako, unatafutia Nancy nini? Gidi ni hivyo lakini nimeleta patanisho ili yani niombe msamaha anisamee kweli. Mbele muo ni mke wangu. Na huwa namwambia mara kwa mara yeye ni mke wangu. Na Eva, hata kama nilifanya hivyo lakini naomba msamaha. Na Eva. Nilifanya hiyo kitu kwa hasira, nilifanya kwa kuchanganyikiwa. Hasira ya nini? Hasira ya chakula. Hata si chakula Gidi, mambo ya makosa ya tulikozana na yeye. Lakini Nancy ni mke. Hata kama nilifanya hivyo Gidi. Anthony. Sa. Ongea na mke wako. Sa. Nancy. Sema. Nancy. Sema. Nasema hivi.
Hiyo makosa ndiyo ilitokea mama. Na nimeyaleta kwa meza mara kwa mara nikikwambia ndio nilifanya hivyo ili baadaye nilikuja nikaregret baadaye mama. Nikaona kweli nilifanya makosa. Na nimekuomba msamaha mara kwa mara nikikwambia turudi tuishi tu mahali pamoja vile tulikuanga tulee watoto wetu. Hiyo kitu hata tukifanya hivyo hatujiumizi sisi, tunaumiza watoto. Sawa ni hivyo sijakatana. Sasa penye imefika walinitusa wakasema mwanamke mjinga sijui kuoga sijui kuvaa, mwanamke maskini ajua hata kushuka nywele sijui nini, mwanamke mlevi. Ulipata mapastas ukapata kila kitu, wewe songa mbele na maisha yako, wachana na mimi na maisha yangu ya umaskini. Nanzi, usiongee kwa hasira, cause mimi najua nilikukosea mama, lakini msamaha upo. Ndio maana ya mimi kutuma patanisho, nilijaribu, yani najaribu watulete mahali pamoja, tusikae mbali mbali. Kweli mbele ya Mungu Nanzi na kuomba msamaha. Please. Ni sawa, ni rafiki yangu. Ni sawa, ni hivyo, sijakatana. Ulitaka mwanamke mwenye ako na makorofa. Endelea na yeye. Asa Nanzi. Okay, Nanzi. Tunaomba usitumie lugha chafu kwa sababu unasikizwa na familia eh? Tafadhali eh? Unapo... Asa achana na mimi maisha yeye asonge mbele na maisha yake juu alienda mpaka kwa tuliagiri chini tuliandikishana. Yeye akaamua huyo ndio bibi yake na maisha isonge mbele, na mimi naye nikasema huwezi lazimisha mtu jiesi mtoto mdogo ametoa uamuzi kama hiyo na hajalazimishwa, amesema kwa hiari. Kwa hivyo msimamo wako ni kwamba hautaki kurudiana na bwana Anthony. Wacha niache niishi juu ili nitosha vile aliamua. Vile aliamua ilikutosha. Mm. Okay, bwana Anthony. Kidi. Yeah, sema. Yeye aliniambia nimpatie mtu fulani. Na mimi nikamwambia kweli hata kama nipo muda. Muda huu na mwaka ndio unaenda ukiisha. Mimi nilikuwa nimemueleza nipatie anipe tu mwezi wa 11 huu. Mm. Niunde maneno mimi mwenyewe, kozi mimi mwenyewe ndio nileta hii shida. Mimi mwenyewe niunde maneno na nimalize, alafu niende nimtafute nimwambie Nanzi. Mimi nimefika hivi na hivi na hivi na hivi. Hii alafu tuongee mimi na yeye. Hii maneno unasema unaunda, uliunda nini? Kuna maneno mimi mwenyewe nikaa tu chini, hayo ni maneno yangu mimi na yeye tuongee, tuelewane. Ni mambo gani, maneno gani? Sijakuelewa. Mambo na uhusiano kurudi pamoja. Mimi mwenyewe ni muongeleshe tu pole pole. Tuishi maisha yetu. Kwa hivyo unataka baada hapa unataka baada hapa muongee ili muone kama mtaweza kurudiana. Ni hivyo, ni hivyo. Okay, Nancy unasemaje hapo? Mimi sina time tena. Hauna time. Hata niishi juu alinidalalisha kiasi cha kutosha. Alikudenounce mbele ya umati. Mbele ya umati, alafu tena mwenye anachukua ni rafiki yangu. Rafiki yake. Wewe imagine ni mtu rafiki inakuma kiasi gani, alafu anasema kwa ujasiri Eva ndio mke wangu. Hiyo inauma. Na akasign karatasi. Iko mpaka kwa mzee wa mzee hata sasa hivi iko huko. Anthony. Oya. Anthony hapo ulikosea sana. Yaani mpaka unajua unajua ni kama kula kiapo, unanua mikono juu mbele ya mzee wa mtaa. Unasema mimi nilifanya Gidi. Kwanza hebu nipatie majina yako yote. Tafadhali Gidi, hiyo kitu nilifanya kwa kuchanganyikiwa. Nilifanya kwa kuchanganyikiwa na maasi. Unachanganyikiwa namna gani? Na mke wako yuko hapo na huyo Eva ni rafiki wake wa dhati. Best friend. Unasema umechanganyikiwa. Na inaonekana umekuwa kinyemelea huyu best friend kwa muda. Kwa sababu hakuna best friend ambaye anaweza kubali tu siku moja ameingia na box hivyo. Lazima ikue wakati mlikuwa anakuja pale nyumbani, kumbe huyu best friend unanyemelea. Bwana Anthony, ulifanya makosa sana. Ulifanya makosa. Hata nashinda vile nikusaidie. Anthony. Oyo. Anthony. Alafu unasema atulichukua tu hiva ati kwa mambo ya chakula tu. Mambo ya chakula. Anthony. Chakula mpaka kwa mkasa asainishe. Chakula mpaka kwa mzee wa mtaa. Hey. Hii kesi sasa imekuwa ngumu, mimi sijui nitasaidia namna gani. Kwa hivyo Gidi. Yes Anthony. Gidi. Niambie. Wewe Gidi. Niambie.
Iyo kitu siya nilichukua yo mbuyo rafiki yake. Ati kwa sababu sikulangi. Kweli hakuna kile niliweza kukaa peke yangu. Na hili hali naenda kazi, nikirudi ndafanya hiyo shughuli za ngapi, ndavua manguo za ngapi. Lakini wani hata kama wewe ni Gidi, hata kama ni wewe, you are a man. Wewe ni mwanaume Gidi. Wewe ni kuambia wewe ni mwanaume. Kwa nini hakuona Gidi? Kwa nini hakuona wanawake wengine aende aone rafiki yangu? Kwa nini tu rafiki wa Nancy? Unajua mimi niko upande wa Nancy kwa sababu ndio sasa anajua na anaanza kupata ukweli wa mambo. Sasa Gidi. Kama uko pande yake nikate simu, si ndio? Shortly, nikate simu. Cause nothing you are helping me. No. Yeah. No. Nikate simu. Nikate simu na hivi hivyo. No. Hiyo si kusaidiana. No. Nimepiga simu tusaidiane. No. Anthony, I'm trying to help you, yes, but najaribu tu kuelewa ukweli wa mambo kwa sababu nimesikia upande wa Nancy na upande wa Nancy iko na maswali mazito kushinda upande wako kwa sababu ameuliza swali nzuri sana. Hata kama ulikuwa unataka msaidizi wakati mmetengana pale, bona tu chukua rafiki yake? Hapo ndo nimesema niko na yeye kwa hilo swali. Bona tu rafiki yake? Am I stranded? You are stranded. I'm asking you, niko stranded, sindio? Yeah? Wololo. Sasa. Najee anakuanga na maspidi, Gidi. Yenye imusaidia, okay. Alafu baadaye anakuja kurealize. Sasa wacha akata hiyo simu kosi, okay. Yenge alitaka Patanisho, okay. Si nini? Aya, Nancy, tufanya hivi, eh? Unajua nyinyi wote mulikuwa na hasira wakati mmoja, eh? Yes. Na mmetoka mbali kwa uhusiano, eh? Na uenda labda hii tu ni majaribio. Nancy, fanya hivi. Kuna vile unaweza tulia kidogo ufikirie hii maneno yote. Labda hata kama ni siku kadhaa ama miezi kadhaa, alafu kisha baadaye uamue kama finally unarudiana na yeye ama unatengana na yeye. Inaweza kuwa sawa hivyo? Si rahisi. Lakini kuna uwezekano hata kama ni ngumu, lakini kuna uwezekano. Wacha ya endelee neva tu, waishi neva. Msimamo wako ni kwamba achukue Eva, aishi na Gidi. Eva. We Gidi. Yes, bwana Anthony, namalizia Patanisho tafadhali. Time imeenda sana, tunamalizia. Wacha nieleze hivi, mimi nilimueleza vizuri nikamwambia, mimi na Eva tumetengana na nimefunga hiyo biashara hivyo. Mpaka nikakuja nikamueleza, tukaita tena mzee wa mtaani nikamwambia, huyu Eva, rafiki ya Nancy, nimekata uhusiano na yeye. Haya, bwana Anthony. Yes, sir. Tunamaliza Patanisho. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Nancy, tafadhali mwambie. Nancy, mimi namwambia tu yeye ni mke wangu na atabaki mke wangu, licha hata kama nilimkosea. Bwana mimi ndaendelea kumfuatilia, nirudi mpaka nipate suluhisho. Okay. Kozi mimi nilitaka kuishi na yeye. Na ningependa kabisa ara kabisa. Aya. Asante sana. Aya, Nancy. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Anthony, mwambie tafadhali. Aishi maisha yake. Aya, poleni sana na asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo na nawatakia kila laheri katika msimamo ambao mmechukua pale, eh? Aya, Mungu awabariki.